Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili, na nilivyokuarifu ilivyo desturi kila siku ya Jumatatu tunaangazia darubini ya afya. Siku ya leo tukijikita kwa ugonjwa wa kisukari. Kikubwa hapa tukifanya uhamasishaji kuhusu ugonjwa huu ili kukuweka sawa, uweze kujua dalili zake, ni vipi unafaa kukabiliana nao na ni vipi unaweza kupata matibabu iwapo umepatikana kuwa na ugonjwa wa kisukari. Mtazamaji, hapa studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wageni ambao wamefika ili kuweza kukuelezea na vile kuweza kukupa hamasa kuhusiana na ugonjwa huu ili uzidi kumakinika na kufahamu fika ni vipi tunafaa kukabili ugonjwa huu wa kisukari. Ni ugonjwa ambao hivi sasa visa vinazidi kuongezeka humu nchini, na mwelekezi wangu Nick iwapo utatuonesha zile takwimu ambazo zipo ili tuweze kumweka mtazamaji wetu sawa. Na mtazamaji, ukiangalia hizi ni takwimu kutoka kwa World Health Organization, na ni kwamba ugonjwa wa kisukari unaongezeka na unatoka kutoka 3.3 hadi 4.5 kila mwaka, na ni mwaka wa 2025, na 7.1 ambayo inaripotiwa kila mwaka. Mtazamaji, vile vile tunaangazia masuala mengine kuhusiana na takwimu hizi ambazo zinahusiana na ugonjwa huu wa kisukari, na ni kuhusiana na ugonjwa huu ambao unazidi kuongezeka humu nchini. Na ni kuhusu hili, takriban 67% ya watu wanaishi na ugonjwa wa kisukari na hawajaanza matibabu, na hii ni kwa sababu ya uhaba wa wataalamu wa kutibu kisukari, ambapo kuna tu mtaalamu mmoja kwa watu milioni 1.5, swala ambalo ni la kuangaziwa kwa kina. Tutakuwa tunapata hili kutoka kwa wataalamu wa afya waweze kutueleza ni kipi kinafaa kufanyika ili tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kutibu ugonjwa huu. Vile vile takwimu zinaendelea kuzungumzia swala hili, ambapo watoto pamoja na vijana zaidi ya 300, vile vile vijana 315 na wazazi 250 wamenufaika na miradi mbalimbali kutoka kwa kituo cha kushughulika na ugonjwa wa kisukari, ukipenda DMI, na ni swala hili ambalo linazidi kuangaziwa na hospitali mbalimbali, mashirika mbalimbali, na vile vile serikali kuweza kuliangazia kwa kina ili kufahamu fika ni kipi hiki ambacho kinafaa kufanyika ili tuweze kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Mtazamaji, ndo takwimu ambazo tunazidi kukupa hapa ili uzidi kumakinika na kuelewa fika ni kipi hiki ambacho tunafaa kukifanya ili tuwe sawa katika kukabiliana na ugonjwa huu wa kisukari. Na mtazamaji, nilivyokuarifu, siko peke yangu studioni, niko na wageni ambao watakuwa wanatueleza mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa kisukari. Na unavyoona kwenye kiwambo chako, niko na Daktari Daniel Nyongesa ambaye ni afisa wa matibabu katika hospitali ya Medilife Hospitals pale Ruiru. Karibu sana Daktari Daniel. Asante sana Josh. Naam. Uko tayari? Niko tayari. Tuangazia masuala sio? Naam, shukrani sana. Vile vile mtazamaji, niko naye Cyprian Kipkurui. Cyprian Kipkurui mtazamaji hivi sasa yuko kwenye matibabu na atakuwa anatueleza. Karibu sana Cyprian. Asante sana. Naam, shukrani sana. Vile vile niko naye Atieno G Jalango. Karibu sana katika studio zetu. Huyu ni afisa wa utabibu hapa Nairobi na vile vile ni mtaalamu wa masuala haya ya ugonjwa wa kisukari. Karibu sana Atieno. Asante John. Naam. Moja kwa moja tuanze nawe Cyprian Kipkurui. Labda tueleze ilikuwa kuaje ukakuja kupatikana na ugonjwa wa kisukari na ilikuwa mwaka upi? Naam. Mimi nilipatikana na ugonjwa wa sukari takriban miaka 19 iliyopita nikiwa na miaka 3. Miaka mitatu. Ndio. Na ilianza kama kitu ambacho haikueleweka vizuri ni nini. Sababu nilikuwa mdogo na singesema vizuri vile najisikia. Wazazi wangu wakaangalia, wakaona kuna vile siendelee vizuri. Ndio. Wakajaribu kutafuta matibabu, bado ikashindikana au kulipata mapema. Sababu wakati huo matibabu ya ugonjwa wa sukari haikuwa imeendelea kama ilivyo sasa. Ndio. So ugonjwa ukatafutwa. Kwa bahati mzuri nilikuwa na
my grandfather ambaye alikuwa na ugonjwa wa kisukari type 2. Akaongea na wazazi wangu akamwambia hizi signs za huyu mtoto inafanana ya kisukari. Genetic. Yes. Akasema hizi signs zinafanana ya kisukari, inaweza kuwa vizuri akipimwa kama kuna ugonjwa wa kisukari. Wazazi wangu wakachukua hatua, wakanipeleka hospitalini. Alafu test ya kisukari ikafanywa. Ndio. Na kwa kweli sukari zangu zikapatikana zikiwa juu. Kwa sababu nimekuwa nikihisi vibaya for long, sukari zangu zikakuwa juu na nikapatikana na kitu ambacho kinaitwa diabetes ketoacidosis. Hiyo ni DKA. Ukiwa na sukari kwa muda mrefu unapata DKA. Sasa hapo ndio matibabu ya kisukari ikaanza polepole na tukaendelea hivyo. Na uko na miaka mingapi hivi sasa? Niko na miaka 23. 23. Kumaanisha kwa miaka 20 umekuwa ukiendelea na matibabu ya kuangazia ugonjwa huu wa kisukari. Naam. Utakuwa unatueleza safari imekuaje tukiendelea kusonga mbele. Nianze nawe Daktari Daniel Nyongesa. Naam. Najua hivi sasa tukizungumzia swala hili tumeona kutoka kwa takwimu kwamba wataalamu si wengi, mko wachache sana. Tukizungumzia swala hili, tukizungumzia ugonjwa wa kisukari, huu ni ugonjwa aina gani na unasababishwa na nini? Asante sana Joash, na umefanya mzuri sana kuleta hii kipindi ya ugonjwa wa kisukari. Ndio. Kwa kimombo tunaita diabetes. Nitaanza na very personal and emotional experience. Ndio. Wiki iliyopita Naam. tumeweza kumzika mwenzangu ambaye tunafanya naye kazi katika hospitali ya Medlife Hospital. Ndio. Ambaye ni pharmacist, very dedicated person, may God rest his soul in eternal peace. Victor, last week kwa ugonjwa wa kisukari. Naam. Na huu ni ugonjwa ambao hakujua akunao. Ni kitu imetustajabisha kwa sababu during postmortem imepatikana kwamba alikuwa na uncontrolled diabetes. Na huyu ni mtaalamu wa afya. Kwa sababu ya pharmacist ni mtu ambaye anafanya katika hospitali. Yeye kila siku ana dispense madawa ya diabetes. Ndiyo. Kwa wagonjwa wengine. So umeniuliza swali ambayo ningetaka kujihusisha nayo. Ugonjwa wa kisukari ni nini? Ama diabetes ni ugonjwa wa aina gani? Ndio. Diabetes ni ugonjwa ama ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ile ambayo mtu anakuwa na chronic illness. Unasikia hata Vincent ametuambia hapa kwamba kuna dalili fulani alikuwa anaonyesha. Ndio. So huu ni ugonjwa ambao unajitokeza kwa sababu mwili wako umeshindwa kuchukua sukari ambayo umetengeneza kupitia kwa chakula kuingiza kwenye mwili. Unajua sukari inapotengenezwa inaenda na damu. Ndio. Inaenda na damu, inafaa ifike kwenye zile chembechembe ama cells ambazo zinahitaji kutumia hii sukari kama chakula iingie kwenye cells. Sasa unapata kwamba mtu akiwa na ugonjwa wa sukari kwamba hii sukari yake haiwezi kuingia kwenye mwili, inabaki kwenye damu. Na ndiposa ukipima sukari kwenye damu unapata iko juu. Iko juu kwa sababu gani? Hajaweza kuingia kwenye damu kuweza kufanya kazi yake ile tunaita kwa lugha ya kimombo metabolism ama respiration. So ugonjwa wa sukari ni ile kukuwa na sukari iko kwa kiwango kikubwa kwa sababu sukari haijaweza kuingia kwenye mwili kufanya kazi yake. Na kuna aina mbili ya ugonjwa wa sukari. Kuna ile aina ya kwanza tunaita diabetes type 1 ama kisukari cha watoto wadogo ambao hawajafikisha miaka ya 30. Na hiyo ndo type 1. Hiyo ndio type 1. Na kuna ile inaitwa diabetes type 2. So ukiangazia ile diabetes type 1 kama ile ndugu yangu aliweza kupata akiwa na miaka 3. Ndio. Hiyo inamaanisha kwamba huna uwezo wa kutengeneza ile homoni ambayo inaitwa insulin. Insulin ndio inaweza fanya sukari itoke kwenye damu ingie kwenye cells kufanya kazi yake. Naam. So hiyo tunaita insulin deficiency diabetes. Kwa sababu pancreas yako, kiumbe ambacho kiko kwa mwili kinatengeneza insulin kinaitwa pancreas.
hiyo ndio chembe ama homoni inasaidia insulin kuingia kwenye cells kufanya kazi yake. Sasa hiyo inakuwa defective, haitoi homoni ile ambayo inaitwa insulin. Na unaweza kukuwa na uncontrolled sugars kama yenye ndugu yangu ametuambia hapa. Na kuna ile inaitwa diabetes type 2. Diabetes type 2 ni ile kwamba uko na ile homoni ya kuingiza glucose ama sukari kutoka kwenye damu kwenda kwenye cells, lakini mwili wako inakuwa desensitized ama insensitive ya kwamba haioni kwamba kuna hii homoni. Ndio. Sasa homoni iko lakini haifanyi kazi yake ambayo inahitajikana. Sasa hiyo inakupatia ile inaitwa diabetes type 2. Na sasa kusummarize tu hizo mbili ni kwamba unaweza kuwa na diabetes kwa sababu mwili wako hauna uwezo wa kutoa homoni ambayo inaitwa insulin ya kufanya insulin iweze kufanya kazi kwa mwili yake, sukari kufanya kwa mwili, ama unaweza kuwa na diabetes kwa sababu mwili wako hauoni hiyo insulin ikifanya kazi, unakuwa insensitive. Ama unaweza kuwa na hizo vitu mbili zote pamoja. Insensitivity to insulin and lack of insulin is what causes diabetes. Shukran sana kwa kauli yako na vilevile utaalamu huo kuhusiana na utambulisho huo wa ugonjwa wa kisukari. Ni kushirikishe Atieno G. Jalango. Hivi sasa tunazungumzia ugonjwa huu wa kisukari. Najua wewe umekuwa mtaalamu, umefanya kazi katika hospitali mbalimbali kama clinical officer, na hivi sasa tukizungumzia ugonjwa huu kuna hii dhana ambayo daktari amezungumzia kuhusiana na sukari nyingi kwa mwili ambayo haingii kwenye pale ambapo inafaa kwenye mwili. Kuna hii dhana kwamba ukikula sukari nyingi pia eti utapata ugonjwa wa kisukari. Labda to demystify hii dhana kwamba ukikula sukari nyingi utakuwa na ugonjwa wa kisukari. Wewe kama mtaalam unasemaje? Vile naweza kujibu hiyo swali ni ya kwamba chanzo cha ugonjwa wa sukari ni kiumbo. Ndio. Okay? Genetics. Yes. Okay? So kutokana na kiumbo kuna kile kitu kinafanya kiumbo ijitoe. Unaona? So kuwa na kiumbo cha kisukari ni kama kuwa na bunduki ambayo iko na bullet, iko na risasi. Lazima ifinywe ndio ipige risasi. Unaona? So kiumbo ndio chanzo. Sasa kile kitu kingine ambayo inafanya isababishe ni vile tunaendeleza maisha yetu. Naona? So kitu kimoja ni lishe isio bora. Naona? Na kukula sukari mingi kama uko na kiumbo inaweza sababisha. Unaona? Lakini sukari peke yake haitasababisha. Unaelewa? Sasa kitu kingine pia inaweza sababisha kile kiumbo kitoke ni kukosa kufanya mazoezi ya mwili, kuwa na hali ya stress. Okay? Kama uko na kasi ya aina yoyote, inaweza kuwa kifedha, inaweza kuwa uko na shida na vile unaendeleza hali yako na watu wengine. Na unamaanisha ukiwa na stress ambayo ni general stress? Stress aina yoyote. Ndio. Kwa sababu ukiwa na stress mwili natoa kemikali ya adrenaline ama cortisol, na hii ni kizuizi dhidi ya insulin. Ndio. Naona? So kama uko na kiumbo cha kisukari, kisukari jionyesha. Naona? Na kuna vitu vingine pia ambayo vinaweza fanya uwe na ugonjwa wa kisukari, na hizi kama ni kutolala vizuri. Unaona? Usipolala vizuri pia inaleta hali ya stress kwa mwili, na mwili aina yoyote ya stress mwili ina respond na nini? Kutoa adrenaline na cortisol ambayo inazuia insulin kufanya kazi yake. So kukosa kufanya exercise ama mazoezi ya mwili, lishe isiyo bora, kuwa mnono ukiwa umenenepa sana pia ni kizuizi dhidi ya insulin. So ukiwa na kiumbo cha kisukari kinaweza kutokezea. So hizo ni vitu muhimu sana kuchunga
nayo, usiwe mnono sana, uwe mtu ambaye anafanya mazoezi kila siku, unakula vilivyo, okay? Usikule vyakula mingi sana, ama unatumia sukari kwa wingi. Hizo zote zinaweza sababisha ugonjwa wa kisukari. So lifestyle ni muhimu, na pia kuepuka kutumia vitu kama sigara, pombe na mihadarati, dawa za mihadarati. Na shukran sana kwa kauli hiyo. Nikushirikishe Cyprian Kipkurui, mtindo wa maisha. Najua Atieno amezungumzia lifestyle. Mtindo wako wa maisha uko vipi katika kudhibiti na kukabili ugonjwa huu wa kisukari? Naam. Tangu nipatikane na ugonjwa wa kisukari, mtindo wangu wa kujaribu kuchunga sukari zangu zisiende. Napenda kujaribu, unasema mtindo wako wa kujaribu. Kwa sababu si rahisi haswa tukizungumzia masuala ya mtindo wa maisha. Naam, mtindo wangu wa maisha ulibadilika sababu inabidi nimejidunga asubuhi na jioni. Inabidi nikule chakula ambacho kinastahili, ama chakula ambayo daktari amesema, ili kuchunga sukari zisiende kupita kiasi. Na pia mtindo wangu wa maisha ulibadilika sababu inabidi nimefanya mazoezi ili kufanya sukari imebaki kwa range mzuri. Ndio. Na pia mtindo wa maisha ulibadilika sababu inabidi uchunge sukari ndio isifanye mambo yako ingine yasiende kombo ama yasiharibike. Sababu usipochunga sukari inamaanisha itakuzuia kwa mambo mengi. Juu mwili hautakuwa unajisikia vizuri, hautakuwa unafanya kazi vizuri. Sasa inabidi umechunga sukari zako zibaki kwa range, ndio sasa uweze kufanya vitu vingine. Kama sivyo, sukari zako zikiwa juu itakuzuia kufanya mambo ingine kwa maisha. Ndio. Naam. Na shukran sana Kipkurui kwa kauli hiyo. Daktari, hapa tumezungumzia mtindo wa maisha kwa sababu magonjwa mengi yamekuja kubainika kwamba yanaletwa na mitindo yetu ya maisha. Kila ambacho unakila, kwa sababu anasema kwamba kile unakula ndicho dawa. Yes. Wapo utakula sumu, basi utarajie kwamba utaathirika kiafya. Hivi sasa tunazungumzia mtindo wa maisha. Tumemsikiliza Atieno Jalango akisema kwamba lazima tule vyakula bora. Na si bora kula, tukule vyakula bora. Labda tukizungumzia swala hilo la mtindo wa maisha. Yes. Sisi kama Wakenya, tabia zetu zinaendana na kufanya mazoezi, kukula vizuri? Kwa hakika jibu lako linapatikana tu pale pale mwanzo wa aina ngapi ya ugonjwa wa kisukari ambao tunao. Mbili. Diabetes type 1 kama ile Cyprian ambaye ako nayo, ukule vyakula kwa mtindo mzuri, ufanye mazoezi inavyostahili, hauwezi epukana na aina hii ya diabetes type 1 unfortunately, kwa sababu inatokana na hali ya kimaumbile. It is a genetic makeup. Ndio. Ni ile pancreas yake haina uwezo wa kutoa insulin. Ule chakula sawa, usile chakula sawa, bado tu hii ugonjwa wa kisukari itatokezea. Ndio. Na it is unfortunate kwa sababu hii ni diabetes ambayo inashika watoto wadogo. Kama yeye ilimpata akiwa na miaka 3. Yeah. But luckily watu kama Cyprian, kwa wagonjwa wa diabetes, they are less than 20%. Dunia nzima? No. Hiyo hata ukiweka dunia mzima, ukiweka wagonjwa wote wa kisukari pamoja, ukiangalia useparate between diabetes type 1 and diabetes type 2. Wale watu ambao wamepata kwa sababu ya kimaumbile, genetic causes, they are less than 20%. Kuna majority ambao ni 80% ya wagonjwa wa kisukari. Ndio. Wamepata hii ugonjwa kwa aina gani? Hiyo ni ile tunaita diabetes type 2. Ni kwa sababu ya hii mambo tunasema sasa mambo ya lifestyle. Na lifestyle ni zile tunaita modifiable
risk factors. Kwa maana kwamba kuna kitu unaweza fanya kuzuia na kuna kitu unaweza fanya kupunguza. The modifiable risk factors. Daktari ameongea kuhusu unene ambao umepita kiasi. Obesity is a risk factor to diabetes type 2. Kukula chakula ambayo haiko balanced ni risk factor diabetes type 2. Kukosa hali ya mazoezi ama being inactive. Unaona siku hizi kuna vitu zimekuja kama magari. Unatoka kwa nyumba yako unapanda kwenye gari, kufika kwenye chumba hata cha ofisi unapanda lift inakupeleka kwenye ofisi. Ukifika kwa ofisi kuna hizi viti tumetengenezewa mzuri sana zinazunguka una ile hali ya kuketi kwa muda mrefu bila kuzunguka. Lack of exercise or inactivity, those are risk factor. Sasa vyakula tu zimechangia, kwa sababu ukiwa na zile cells za mafuta mingi kwenye mwili zina desensitize zile insulin receptors. Ni kwamba unatoa homoni ya insulin lakini mwili wako uone kama uko na insulin. So hiyo sukari inakaa kwenye damu, inakaa pale, haiwezi ingia kufanya kazi yake vile inastahili. Na ndiposa unatokeza na huu ugonjwa wa kisukari. Hiyo ndio tunaita lifestyle. Lakini ile ya diabetes type 1, there's nothing you can do about it. Ni hiyo tu kusupplement insulin. Huyu mtu anafaa kujidunga insulin for life. Ukiuliza saa hii Cyprian atakwambia amekuwa akijidunga insulin. Hata saa hii anaweza kuambia anajua masaa ambayo anafaa kujidunga insulin, asubuhi na jioni, na amekuwa akifanya hivyo bila kusita tangu awe miaka 3, na ataendelea hivyo mpaka akuwe mtu mzima penye Mungu atamweka kwa hii maisha. Kwa sababu pancreas yake haina uwezo wa kutoa insulin. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Atieno, tumezungumzia haya masuala ya lishe bora, mazoezi, na wewe kama mtaalamu umefanya hii kazi kwa muda mrefu. Our health seeking behavior, mtindo wetu wa kutafuta tiba kama Wakenya, ile well-being ipo lakini sio bora. Sio. Vile naweza sema ni Wakenya wamezoea, na pia si hata Kenya peke yake, duniani nzima. Unakuta watu wanaenda hospitali wakiwa wamelemewa. Unaona, wamelemewa, wanaenda wanatibiwa, wanaenda. Okay? Sasa tuko na hii ugonjwa inaletwa na mtindo ya maisha. Sasa hizi ugonjwa inatakikana unakuwa ukienda hospitali hata akiwa hujalemewa. Unaenda kuangaliwa, kuensure unaendelea vizuri ili usipate madhara ya magonjwa. So unakuta Wakenya wengi hawaendi hospitali kuangalia hali yao kama hawako wagonjwa. So unakuta watu wengi wanatembea na ugonjwa wa kisukari na hawaelewi. Watagunduliwa labda kama wako na complication. Ndio nasikia hata huyu daktari pharmacist huko Medilife, daktari ametueleza mwenzake aliaga dunia, ndio wanajua baadaye ya kwamba alikuwa na ugua kisukari. Ndio utakuta kwa maandishi mengi tunasema diabetes ni silent killer. So mtindo wetu sio bora ya kutafuta afya. So ni vizuri kama Wakenya tuwe kila mwaka tunafanya kama check-up. Tunafanya check-up, tunaenda kufanya uchunguzi, kuangalia kama labda tuko na pressure, kama tumenenepa sana, tunafanya mazoezi, turudi nyumbani tufanye mazoezi, turekebishe vile tunakula ili tuwe na afya bora. So kufanya hiyo check-up kila mwaka ni muhimu sana kwa kila mtu. Shukran sana kwa hilo. Ni kushirikishe Kipkurui kuhusiana na hilo tu la kuendelea na matibabu, na kwa upande wako labda tuangazie masuala ya gharama pia. Najua ni swala ambalo wengi wangependa kujua.
gharama imekuwaje katika kudhibiti na vile vile kuweza kuangazia na kutibu ugonjwa huu wa kisukari kwako? Naam. Gharama ya kutibu kisukari na kufanya management ya kisukari ni expensive. Lakini vile nilikuwa diagnosed when I was 3, nilipata an organization inaitwa diabetes, inaitwa DMI, Diabetes Management And information. Now, DMI imekuwa ikitusupport, ikitupatia strips, ikitupatia glucometers, ikitupatia dawa. Lakini wakati mwingine utapata umegonjeka, sukari zako zimekuwa out of range kwa siku mingi. Ukipeleka hospitalini, matibabu ama hiyo control ya kisukari inaweza kuwa expensive, because kuenda hospitali ndio ifanye hiyo stabilization inaweza take long. Sana sana kuna wakati hata nilienda hospitali nikakaa hata mpaka muda wa mwezi mmoja kama stabilization ya sukari haijafanywa. So inaweza kuwa expensive, lakini tukipata wasaidizi kama DMI, hao ndio watu wametusaidia tukapata hizi resources zote zinahitajika kumanage sukari, kuanzia kwa glucometers, kuanzia kwa test strips, kwa madawa na hizo vitu zote needed for management ya kisukari. Lakini ukipata kwa mtu ambaye amepita miezi miaka 30 kwenda juu, Ndio. utapata yeye ndio anaumia kwa hiyo maneno ya kununua dawa na nini. DMI ina support watoto wadogo mpaka miaka 25. Ukifika miaka 25 unaanza kujitegemea, kujitafutia dawa, kujitafutia hizo strips na hizo vitu zote. Na ni quite expensive, sababu utapata kama mimi natumia pen, an insulin pen. Utapata pen moja inauzwa karibu 1,000 na kitu. Ndio. Pen moja ni pen yenye itakulast for around a week. Haiwezi pita a week. That is mixed 1,000 a week. Bado unafaa kununua strips, unafaa kukuwa na glucometers. Kwa mwezi unafaa kufanya other checks, kuangalia that kila kitu iko sawa, ndio sukari zako zisiende juu. Naam. So management ya kisukari inataka a lot of resources. Si kitu rahisi. Na inataka a lot of resources, na inataka mtu ajipange vizuri ili ndio uweze kumanage kisukari. Naam. Usipokuwa na resources, management ya kisukari itakusumbua, kwa sababu wakati mwingine unapata hata kuna watoto ambao labda wako mbali, kaunti za mbali, hawezi manage kupata dawa juu labda bei ya dawa ni ghali. Kama unaona kama hizo counties ambazo ziko northeastern kule, utapata kuna watu wanauziwa mixed, sababu huko ni counties za mbali, supply labda mixed haifiki kwa kirahisi. Utapata wanauziwa na bei ghali. Utapata labda ni watu wenye wako tabaka la chini katika maisha. So hii itawasumbua kidogo, itakuwa critical kwa management of diabetes. Because utataka dawa, utataka test strips kuangalia vile sukari zako zimekuwa. Utataka kufanya other tests ku make sure that apart from diabetes hakuna anything else hapa kando yenye itasumbua management. So for now bado control ya diabetes ni expensive. Ndio. Yeah. Naam, shukran sana Kipkurui kwa kauli hiyo, ikiwa ama wakati huu ambapo unaendelea kupata matibabu. Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu, vile vile tunakushirikisha kuhusiana na mazungumzo haya ili kukupa uhamasishaji kuhusiana na ugonjwa wa kisukari ili uweze kuwa sawa, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaua kimya kimya. Wanavyosema wataalamu wa afya kwamba unashtukizia tu ushazima, na ni hivyo, na inakuja kugundulika baadaye kwamba ulikuwa na ugonjwa wa kisukari.
alivyoeleza Daktari Daniel Nyongesa kutoka Medilife Hospitals pale Ruiru, akasema kwamba kuna mwenzao ambaye alifariki kutokana na ugonjwa huu, na ni vizuri zaidi tukushirikishe. Sema nasi kupitia katika mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook TV47 Kenya, ingia kwenye akaunti yetu ya X TV47 News, ambapo tunahitaji tusikilize kauli zako, na iwapo una swali kuhusiana na ugonjwa huu basi hautaachwa nyuma. Ni vizuri zaidi uweze kushiriki kwa kutuma maoni yako kupitia nambari ya rafa fupi. Tupigie simu pia studioni ili tusikilize kauli zako na utueleze iwapo wewe ni mgonjwa wa ugonjwa huu, unakabiliana na ugonjwa huu kwa njia ipi, ili tuweze kuwa sote pamoja, tumakinike pamoja, ili tuweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea tunapozidi kusonga mbele. Na hivi sasa, mtazamaji, tuweze kuzungumzia masuala haya. Daktari, ni kushirikishe kuhusiana na swala hili la matibabu. Umesikiliza Kipkurui akisema kwamba ni ghali. Iwapo uko katika tabaka la chini basi inakuwa changamoto. Labda katika haya masuala ya matibabu, ni wakati upi tunafaa kuanza matibabu na ni wakati upi tunafaa kwenda kupimwa, tukiona nini ili tuweze kupimwa? Ugonjwa wa kisukari bila shaka matibabu yake ni ya ghali mno. Ndio. Haswa tukiangazia type 1 diabetes. Ukiangalia, Cyprian ameongelea kuhusu mambo na zile insulin pencils, ile insulin yenyewe ambayo wanatumia, lakini pia kuna kuja na ile gharama ya kitu inaitwa storage. Hajaongelea storage. Ukipata watu ambao hawana ile refrigerator, fridge za kuweka hii insulin. Hii insulin si dawa tunaweka ati kwa kabati kama dawa zingine. Naam. Lazima uiweke kwenye refrigerator. At a certain degrees between -2 to about +8, daktari kama sijakosea. So unapata wale watu ambao wako mashinani kule kama Garissa, amemention Garissa, wanakuwa na changamoto sana, kwa sababu unapata hii insulin inafaa uiweke kwa kiwango ambayo inafaa ya temperature, lakini wengi hawana zile refrigerators. Naam. Wengine wana improvise zile kuweka kwenye jivu, sijui ya kuzika kwenye mchanga, na hiyo yote inakuja na changamoto zake. Naam. Madawa ya diabetes iko bei ghali. Kwa wale ambao wako na type 2 diabetes, nayo kuna zile madawa wanatumia, na inategemea umepata hii sukari ikiwa kiwango gani. Kuna zile vipimo tunafanya after every 3 months. Kuna ile kipimo tunaita HbA1c. Hiyo lazima tupime after every 3 months. Na hicho kipimo ni cha wale ambao wameshapatikana wako na ugonjwa. Wale ambao wameshapatikana wako na ugonjwa, ama ukija kwetu mara ya kwanza na utupate sukari yako iko juu. Ndio. Normal sugar, blood sugars, kwa wale ambao wanatutazama, unaweza enda kwa kipimo chochote upime, it's between 4 and 6.9 or 6.8. Ukipata kwamba sukari yako imepita 7, Kuna tatizo. kuna tatizo. Ndio. Na kipimo ambacho unaweza fanya kwa haraka haraka utake kujua kama kweli uko na ugonjwa wa sukari ama huna, ni hiyo HbA1c. Ukija katika hospitali, hakuna hospitali ina charge less than 1,000 ya hiyo kipimo. Na ukiangalia kama mtu anapima after every 3 months, inamaanisha kwamba after every 3 months lazima utafute at least 1,000 and above ya kuenda tu kufanya hiyo check up, kuona sukari yako iko kiwango gani kwa mwili. So hicho kipimo ni muhimu sana. Na kuna vipimo zingine ambazo pia zinastahili. Mtu ambaye kuna ugonjwa wa sukari, ukiuliza Cyprian, hafai kumaliza mwaka kama hajaenda kuona daktari wa macho. Ndio. Yearly eye check up. Ndio. Mtu ambaye kuna ugonjwa wa sukari akiwa na kidonda chochote kwa mwili kitakawia kupona kuliko mtu wa kawaida. Ndio. Kidonda ambayo inapatikana kwa mtu wa sukari inafanyiwa special attention, kwa sababu hiki ni kidonda ambayo kinaweza chimba hadi ifike wakati kwamba anahitaji kukatwa mguu, kukatwa kidole, ndio hiyo kidonda iweze kupona. Mtu wa kisukari ni mtu ambaye kama ni mtu amefikisha miaka 40 kwenda juu, ni mtu ambaye hafai kumaliza mwaka moja kama hajaona daktari ambaye anafanya na mambo ya roho, watu kwa cardiovascular assessment, cardiologist,
lazima akuwe on the panel ya mtu ambaye ako na kisukari. Kwa sababu ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambayo ina affect viungo vyote ya mwilini. Na sio tu viungo, hata hali ya kupata watoto, hali ya kuchumbiana kama mwanaume, hiyo pia inakuwa affected kama sugar levels hazijakuwa control. Kuna watu wamepoteza mabibi kwa sababu tu ako na ugonjwa wa kisukari, na mwanamke anasema mzee wangu naona siku hizi ni kama hana hamu na mimi, kwa sababu ni ugonjwa wa kisukari imefanya. So it has both social, psychological and economic impact. Ugonjwa wa kisukari inaadhiri sana hali ya afya ya mtu na kimaumbile, ila haya kwamba inaweza hata sambaratisha familia. Na huu ni ugonjwa, kumbuka umesema 4.5% katika takwimu yako are affected. Na ujue out of 4.5 ambao huwa wako affected, only about 50 wana seek medical help. Na katika general population, watu ambao wako na ugonjwa wa kisukari 88% they are walking with diabetes without knowing. Huu ni ugonjwa daktari ametuambia silent killer. Unatembea ni kama pressure, high blood pressure, hypertension. Unatembea na huu ugonjwa bila kujua. Na ndiposa sisi kama Medlife Hospital tumeweka kama routine, hata kama umekuja kwa sababu ya kuumwa na kichwa, umekuja ufanyiwe cesarean section, mama ambayo uko na ujauzito, lazima tukupime ugonjwa wa kisukari as a routine, kwa sababu ni wagonjwa wengi sana ambao tunagundua ukiwa na ugonjwa wa kisukari. Kama juzi kuna mgonjwa alikuwa amekuja kuwekewa tube ya kufeed kwa sababu ako na kansa ya tumbo, na tukasema lazima apimwe sukari, amepatikana ako na ugonjwa wa sukari. Hakuwa anajua. So hii ni kitu tumeweka kama routine. Ukija kwa hospitali unaona venye tunachukua blood pressure, tunachukua temperature, tunachukua pulse rate, kuangalia hali yako ikoaje. We call them vital signs. We have included blood sugar testing as one of the basics ambayo mtu anafaa kufanyiwa. Na kama tu wito kwa wale ambao wanatusikiza, usikae more than 3 years kama hujataka kujua sukari yako iko kiwango gani. Kwa sababu wengi wameokolewa. Kumbuka Cyprian, kutoka miaka 3 sasa ndio huyu unamuona anameremeta hata kutuliko sisi. Ugonjwa wa kisukari amepigana nao kwa miaka na zaidi. Unajua uwezi jua kama ako nao ya 20 ndio bila what we call the complications, kwa sababu ugonjwa wa sukari inaweza tibika. Ugonjwa wa sukari inaweza kuwa control. Wacha niseme inaweza tibika. You can control high blood sugars if you can do basic things. Exercise, diet and medication. Bila shaka. Naam, shukran sana daktari. Nikuulize swali. Kuna swali la mtazamaji hapa, anasema kwamba is there anything that can be done especially now that diabetes is hereditary? Utatuambia kama ni hereditary in one way or the other. Is there something like a vaccine that can be administered to prevent occurrence of diabetes, especially in a family with histories of diabetes? Asante kwa maswali. Hajasema ni nani, lakini ni swali. Hiyo ni swali bora zaidi. Lakini hakuna kitu kinaweza fanya. Hakuna kama vaccine ambayo unaweza peana mtu kuzuia ugonjwa wa kisukari. Utafiti unaendelea. Tumeona ya kwamba kwa watu ambayo wako na type 1 diabetes ama kama wako na kiumbo ya type 1 diabetes, kuna dawa sasa iko kwa utafiti, lakini bado haijatokezea ya kwamba inaweza fanya hivyo. So muhimu sana ukiwa na ugonjwa wa kisukari kwa familia, mtu kama huyu anatakikana awe akiangalia sukari, level ya sukari yake kila mwaka, kwa sababu tumegundua ya kwamba ukigunduliwa mapema na ubadilishe mtindo wa maisha, unaweza kubadili hali ya kisukari, unaweza fanya diabetes reversal. Naona so kuna 30% hadi 50%
kwa watu kwa jumla ambao wakibadilisha mtindo wanaweza kureverse type 2 diabetes. Ndio. So ile muhimu kwa hiyo swali ni jibu ni angalia hali yako wa kisukari kama uko na risk ya juu. Ndio. Kama yeye ako nayo kwa kifamilia, igunduliwe mapema. Kama iko, igunduliwe mapema. Na kama uko na risk, unaona umenenepa, unatumia pombe, sigara, uko na stress, chunguza. Shukran sana Atieno Jalango kwa kauli hiyo, na Daktari Daniel na vile vile Cyprian Kipkurui kwa kauli zenu. Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu, na hivi sasa tushirikishe wakazi wetu ama Wakenya ambao wako mashinani ili tuweze kusikiliza pia hisia zao. Mwandishi wetu Julius Marike kutoka Taita Taveta anasema nao, na moja kwa moja tuvuke tusikilize. Shukrani sana Joashon Sare kutoka studioni, na leo hii kuhusiana na swala la ugonjwa wa kisukari nitakuwa na uhusiana ama na jaribu kuulizana na washikadau na Wakenya mbalimbali katika kaunti ya Taita Taveta, na kwa sasa nimebahatika kumpata mmoja wa washikadau wakuu katika swala la elimu hapa, Mr. Lennox Mshila. Karibu. Nauliza, pengine unadhani Wakenya wanauelewa wa kutosha kuhusiana na ugonjwa wa kisukari? Nashukuru sana kwa swali hilo. Nikiwa kama mmoja wa washikadau wa elimu katika kaunti yetu ya Taita Taveta, ni kweli kabisa ugonjwa wa kisukari umekuwa tatizo kubwa, si kwa mwananchi wa kawaida, bali hata wale ambao ni watu wako na elimu na wanaelewa. Na kile naweza sema ni kwamba wengi hawajauelewa. Kuna watu wengi wanaishi na huu ugonjwa wa kisukari na bado hawajaenda kufanyiwa utafiti kuweza kujua undani wake na kadhalika. Kwa sababu niseme tu, wengi na shida nyingi ambazo tumepata saizi ya magonjwa baada ya mtu kuwa amelemewa, wakifikishwa kwenye zahanati, wakifikishwa kwenye hospitali, wengine kulazwa, basi ndio wanagunduliwa kwa mara ya kwanza kwamba wana ugonjwa huo. Lakini ukifuatizia sana ni kwamba wamekuwa wakiugua kwa muda mrefu, ni ile tu hawajakuwa na ufahamu kwa undani. Pengine ukizungumza hilo, na nafahamu pengine kunao baadhi ya wanachama wenu ambao wako katika hali hiyo, pengine katika yale mazungumzo mara kwa mara na wanachama wenu na hali ambayo anaeleza, pengine unahisi huduma zinazotolewa kwenye hospitali zetu zinaridhisha? Kwa sasa kabisa, kwanza tuseme upande wa wanachama wetu, huduma za hospitali zimekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu unapata walimu wetu wanapoenda kule wana ile insurance cover ambayo wanatumia mara nyingi imefeli. Kwa hivyo unakuta mambo hayaendi sawa. Kwa hivyo wanaenda ndio, na ukifika, uzuri wa hospitali, ukifika unaambiwa kitu ya kwanza unapimwa ni hiyo sukari, unapimwa pressure na kadhalika. Lakini mara nyingi sasa inakuwa ni changamoto. So wengi hata hawaendi. Wengi wamebaki tu manyumbani, ni ile tu mtu akizidiwa ndio unakuta ameenda pale. Kwa hivyo kuna changamoto. Hilo lote linaletwa kwa sababu kuna kutumia muda mrefu, unaenda uchukue masaa mengi sana katika kutafuta kuhudumiwa ama kumuona yule mhudumu ama yule daktari. Pengine tukizingatia swala hilo tu la ugonjwa wa kisukari, unahisi hamasa iko ya kutosha ama kufanywa vipi? Kile nataka kupendekeza ni kwamba ndio kumekuwa katika maredio, katika kuandikiwa na kutangaziwa hapa na pale, ndio watu wameambiwa kuna magonjwa ambayo ni hatari kwa sasa na ni vizuri watu waende wao wanapimwa. Lakini hiyo hamasa bado haijamfikia mwananchi ndani ya moyo wake, kwa sababu yamekuja kama ni magonjwa kwa sasa ambayo yakikupata wengi yanawabeba. Kwa hivyo wengi wanaogopa kwenda kupata hilo. Kwa hivyo kile nitasema ni kwamba kuna umuhimu sana kwamba hili swala tulizingatie kwa mikutano yetu, kwa makanisa, kwa shule, hata wanafunzi, kwa sababu ni magonjwa ambayo yanapata umri wote. Kwa hivyo kuna umuhimu sana, tukianza na sisi tumeendelea kuelezea hata na walimu wetu na wanachama wetu kwamba ni vizuri daima unapoamka ukisikia mwili umekaa hali ambayo haieleweki, basi ni vizuri uende upime hayo magonjwa na mapema, kwa sababu utakapohudumiwa kwa mapema basi inakuwa umeweza kujikinga vizuri.
Asante sana kwa kauli hizo. Naam, Joshua Nsare, ukisikia huyo ni Mwalimu Lennox Mshila ambaye ni katibu mkuu wa chama cha walimu cha KNUT kwenye kaunti hii ya Taita Taveta. Naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mariki. Na shukran sana Julius Mariki kwa tathmini hiyo, ukizungumza na wakazi kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, wakitoa hisia zao kuhusiana na masuala haya. Na hivi sasa mtazamaji, hapa studioni niko na wageni. Niko naye Daktari Daniel Nyongesa ambaye yuko karibu nami hapa, ni mkuu wa matibabu kutoka Medilife Hospital Ruiru. Vile mbali kabisa niko naye Atieno G. Jalango, mtaalamu wa kisukari na vile ni afisa wa utabibu hapa Nairobi, na vile Cyprian Kipkurui ni mgonjwa wa kisukari, anaendelea kudhibiti ugonjwa huo. Daktari Daniel Nyongesa, tumezungumzia risk factors ambazo tumetaja, na kuna hili swala la mihadarati. Yes. Wengi ambao wanaathirika ni watu wako na type 2 diabetes. Yeah. Tufanye vipi? Vile nimekuambia, type 2 diabetes ni ugonjwa wa lifestyle. Ndio. Na tumesema these are modifiable risk factors. Kumaanisha kwamba kuna kitu ambayo unaweza kufanya kuzuia. Kama unenepe, kukua mnono kupita kiasi, obesity. Obesity, watu wanaambiwa ufanye mazoezi. Ndio. Kuwa na kilo ambazo zimepita kiwango, hiyo inaweza kuwa ni risk factor ya diabetes. Chakula ya mafuta mingi, watu wanabugia nyama choma, wale wanakula chips, fry, mandazi, nini. Hizo vitu zote ziko deep fried, sausages. Hizo vitu ni ugonjwa wa sukari tunakuwa tunaandika. Tukiepuka na hiyo maisha ambayo inatufanya sisi tukue wanono kupindukia. Ndio. Tunaweza kupunguza ugonjwa wa sukari by almost 80%, kwa sababu 80% ya ugonjwa ni kwa sababu ya lifestyle. Tumesema kwamba kuna wale ambao wanatumia magari, wanatumia lift. Ukifika kwenye ofisi, kazi yako ni kuketi, kuitisha chai, kuitisha mandazi, kuitisha sausage. Hizo vitu ndio zinatufanya tukuwe na ugonjwa wa sukari, especially diabetes type 2. Ndio. Diabetes type 1 on the other side ni kuangalia kwa familia. Kuna mtu amekuwa na ugonjwa wa diabetes. Kama kuna mtu kwa familia amekuwa na ugonjwa wa diabetes, ni nini ambacho tunaweza fanya? Ukiona mtoto anakuwa mchovu, anakuambia kila mara anasikia kwenda haja ndogo. Ama kila mara anasikia ni kama anasikia kiu, anataka kunywa maji kwa wingi. Huyu mtoto anaweza kuwa na diabetes type 1. Hiyo nayo haina kizuizi kingine, ni kupima tu. Akipatikana na hiyo, ni kufuatilia mtindo wa madawa, na dawa yake ni kuongeza hiyo insulin ambayo mwili wake hauna uwezo wa kutoa. Naam. Shukran sana kwa hilo. Atieno Jalango, wewe ni afisa utabibu, na kuna hili swala la miaka, umri limekuwa swala katika kuzungumzia ugonjwa wa diabetes ama ugonjwa wa kisukari, na tunaona kwamba mtu anapoendelea kukua kiumri, basi ugonjwa huu ambao ni kimya ambao tumeusema hapa, ni ugonjwa ambao unanyemelea sana watu kama hao. Na sababu inaweza kuwa ipi? Na katika masuala hayo ndio tumesema kwamba unafaa kufanya mazoezi, unafaa kula vizuri na masuala haya yote. Na umesema kwamba ni vizuri watu waende wafanyiwe check up kila wakati. Mbona umri? Umri ni kwa sababu, nitajibu namna gani? Umri ni kwa sababu mwili yetu ni system. Naelewa. Kumbuka ukiwa mchanga, system inafanya vizuri. Vibrant. Iko vibrant. Ndio. Sasa miaka inaendelea. Na sisi pia tunapeana masumu. Ni kama gari mpya. Hatulali vilivyo. Ni kama gari mpya. Unaona? Gari mpya inafanya vizuri. Baada ya miaka kadhaa, sasa inataka service. Na pia inalingana na vile kama ulikuwa unampatia service nzuri ama mbaya. Sasa service nzuri ni malisho bora, exercise, kuzuia stress,
kulala masaa inatakikana. Tuache mihadarati. So mihadarati, hizi madawa, kucheza disco mpaka sijui saa ngapi, hizi zote zinaleta madhara kwa mwili. Ndiyo. So utaona kuna watu wengine wako na gari iko miaka 20 bado iko nzuri. Ndiyo. Na kuna mwingine ako na gari miaka 5 ukiangalia unashangaa. Na hivyo ndio mili yetu. Naona. Lakini kwa jumla, in general, mwili ukienda kuwa na miaka mingi, kuishi miaka mingi, systems ya mili pia inaenda ikiwa na hitilafu moja pale. Labda kama kuna kiumbo cha kisukari, basi kinaweza tokezea. Naona. Kwa sababu ya hiyo muda tumeishi, mwili pia inaenda ikichoka. So inaweza fail pahali. Naona. Shukran sana kwa kauli hiyo. Ni kauli ambayo unaitoa kwa njia ambayo ni ya kiucheshi, kutueleza namna ilivyo na ndo uhalisia wa maisha, sio? Na Kipkurui, ni kushirikisha, labda tueleze ile daily routine. Maisha yako ya kila siku, ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza unafanya ni kipi? Naam, my daily routine, asubuhi kitu cha kwanza nafanya ni kuamka na kudunga, alafu ninakaa dakika 30. Na unajidunga mwenyewe? Naam. Ndio. Unajidunga mixed insulin. Unakaa dakika 30 ama dakika 15 depending na vile sukari zako ziko. Ukiamka sukari zako zikiwa chini, utakunywa chai kwanza alafu dunge. Ndio. Ukiamka upata sukari zako ziko juu, unadunga kwanza, unakaa dakika 30, una chai. Alafu pia vile vile unafanya the same thing jioni. Before ukule, unapima sukari zako. Kama iko sawa, utadunga, ukae dakika 15, ukule. Kama iko juu, unadunga, unakaa dakika 30, unakula. Kama sukari zako ziko chini zaidi, unakula kwanza, after kukula unarudi pia kupima. Kama kitakuwa kimerudi kiwango cha katikati, ustani, tuseme karibu 5.6 point, hapo sasa ndio unadunga. Ndio. Mixed. Naam, nitakuwa na kuuliza mengi zaidi. Daktari, anapozungumzia swala hili, sisi kama Wakenya tunapenda sana dawa kuchukua over the counter, na hili ni swala ambalo alipigiwa upato na nyinyi wataalamu wa afya, kwa sababu anavyoeleza huyu kaka Kipkurui hapa, kuna mtu atasema naweza enda pale kwa chemist nitapata hizi vitu. Labda katika matibabu ya swala hili la kisukari, tunafaa kupata matibabu wapi? Matibabu ya ugonjwa wa kisukari, management of diabetes, nimekwambia inahitaji wataalamu zaidi ya mmoja. Na si over the counter. Na si over the counter. Ndio. Nimekwambia kuna hitaji daktari wa macho, kuna hitaji ule ambaye anaitwa physician ambaye anadeal sasa na hii ugonjwa wa kisukari. Na sasa hata saa hii venye tunaongea, tuko na wale wanaitwa diabetologist, wale madaktari ambao wamespecialized in treatment of diabetes. Kuna zile kliniki ambazo mtu lazima aje, na kwa sababu ya hiyo HbA1c ya kiwango cha damu ambayo tunapima after every 3 months, huu mgonjwa lazima akuje angalau baada ya kila miezi 3. Ndio. Na akija ni zile vitu tunaangalia. Lazima tufuatilie kwa sababu ugonjwa huu unaweza haribisha pia kidneys. What we call diabetic nephropathy. Inaweza kutokea kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Ndio. So wakija kwenye clinic after every 3 months tunafanya kitu inaitwa urine microalbumin. Tunapima hiyo HbA1c kuangalia kama iko sawa ama haiko sawa. Hii sukari saa zingine inaweza fluctuate. Unakumbuka wale wenye wako kwa insulin, tunaweza hitaji kuongeza kiwango ya insulin dosage tuinue juu ama tu maintain, na saa zingine hata wanaweza jidunga sukari iende chini zaidi. Kuna pia wakati tunaweza taka kupunguza dosage ama hata kuwawacha bila madawa kama sukari ziko controlled. So hii ni kitu ambayo huwezi enda kwa kama ugonjwa ingine yote ambayo unaweza ingia kwenye pharmacy ukachukua dawa.
huu ni ugonjwa lazima ufuatiliwe, na lazima akuwe na hizo vipimo, anajipima yeye mwenyewe, na kuna zile vipimo ambayo tunapima kwenye hospitali ya kutuonyesha kama tutapandisha dawa juu, tutaremusha, tutaondoa dawa fulani, tutabadilisha dawa fulani au la. So hii si ugonjwa ambayo unaweza treat over the counter. Mtu yote ambaye amepatikana na ugonjwa wa kisukari lazima afuatiliwe na daktari. Na kuna hii dhana ya wagonjwa, anaenda leo kwa daktari huyu, alafu next month anabadilisha, anasema nimeenda huku sana, leo nataka kufuatilia daktari mwingine. Ni mzuri ufuatilie daktari ambaye anakujua, ndio muweze kuambatana naye katika hiyo safari, kwa sababu ugonjwa wa kisukari si ugonjwa kama ile malaria ambayo utatibu leo na ishe. Huu ni ugonjwa ambayo mtu anakuwa nayo lifetime. Kama ni type 2, kuna ile daktari ametuambia it is reversible, you can reverse kama unaweza fanya viwango fulani, lakini pia hata kama imereverse, sugar zimerudi normal, ule mtu ambaye amechungulia katika ile tundu la diabetes lazima awe kwenye darubini akifuatiliwa na daktari kila mwaka. Na yule ambaye amepatikana na ugonjwa huo ambao uko control, pia ni mzuri afuatiliwe kila mwaka, na wengi baada ya every 3 months. So huu si ugonjwa ambao unaweza tupilia mbali useme mimi nilipatikana. Na tumepata by the way wagonjwa ambao alipatikana na sukari miaka 5 iliyopita, akaambiwa ameze dawa, akameza mwezi moja na akatupa hizo madawa ama akatupa kwenye tundu la sahau. Anakuja baada ya miaka 5 na kidonda ambacho hakiponi. Ukipima sukari chunguza kama uko na ugonjwa, anakuambia nilipimwa 5 years ago, nikakunywa dawa, sukari ikarudi sawa na nikaacha. Ndio. Sasa hao ndio hukuja na zile complications. Site blood pressure. Unaona mgonjwa anakuja tu unapima, unapata pressure yake iko juu. Hypertension. Hiyo ni tundu ingine na tuchunguza sisi tuangalie kama ako na ugonjwa wa kisukari. Kwa sababu ugonjwa wa kisukari inasababisha high blood pressure. Watu wengi watakuuliza ati nilipatikana na hii pressure wakati nilipimwa sukari ikakuwa juu. Sukari inasababisha high blood pressure, lakini high blood pressure haiwezi sababisha diabetes. So wale watu wengi wanakuja wakipatikana na ugonjwa wa high blood pressure, hypertension. Hiyo ni chance ambayo huwezi miss kupima huyo mtu ugonjwa wa kisukari, kwa sababu ugonjwa wa kisukari inasababisha high blood pressure, inaweza sababisha stroke ama ile kupigwa na ile watu call cerebrovascular accident, inaweza haribu figo. Mtu yote ambaye anakuja anakwambia nasikia na kama mwili inaganda, viungo vya mwili hazifanyi kazi mzuri, kuganda kwa mwili, hiyo numbness, hiyo inaweza kuwa ni dalili ya sukari. Mtu ambaye anakuja na kidonda, ametibiwa kwa muda mrefu, hakiponi, lazima tuingiwe sukari. Huyo mtu anakuja amefura mwili, unapima figo zake hazifanyi kazi mzuri, inaweza kuwa ni ugonjwa wa kisukari. Ndio. Na hiyo ugonjwa ambayo tumesema high blood pressure, na ndiposa ukienda kwa hospitali mara mingi tunapima high blood pressure, ikiwa juu lazima tupime sukari. Na Josh, kipimo cha sukari sio bei ghali. Katika hospitali yetu ya MedLife tunalipisha shilingi 100 tu kupima ugonjwa wa sukari. Hiyo ni kipimo. Hata saa zingine tunafanya zile tunaita free medical camps. Tunaita watu ama tunaenda kwenye makanisa, community, tunapima kila mtu sukari for free. Just a finger prick. Tunaweza gundua kama uko na ugonjwa wa kisukari ama hapana. Ukiona watu wanapima mahali popote ugonjwa wa sukari, kimbia pale. Kuwa tayari kuweka kidole chako uweze kupimwa kama uko na ugonjwa wa kisukari. Because prevention is better than cure. Na bila shaka. Na shukran kwa kauli hiyo. Ni kushirikishe Atieno kuhusiana na hili swala la mazingira, environment. Limekuwa ndo swala ambalo tunalizungumzia kwa sasa, wakati ambapo tunazungumzia mabadiliko ya tabia nchi, ama wale wa kimombo wanasema climate change.
masuala ambayo yanachangia na kuathiri afya. Swala hili linaweza changia mtu kupatikana na ugonjwa wa kisukari. Kweli kabisa. Ndio. Mazingira ni muhimu sana. Ukiangalia hizi ugonjwa tunasema ni chronic ama ugonjwa ambayo hatuwezi kutibu, ni ugonjwa watu wanaishi nayo. Kuna sumu ndani ya mazingira, naona, na saa zingine inaingia ndani ya udongo na kwa chakula. Ingine tunahema, ingine tunakunywa na maji, na pia vitu kama maziwa. Na hizi kemikali ikiingia kwa mwili inabadilisha vile mwili inaendeleza mambo yake. Na kiungo moja ni ambayo kinatengeneza kemikali ya insulin huwa inadhiriwa sana, kongosho. Okay? So tunakuta sana sana kemikali kama za benzine kwa hewa, kutokana na hewa inatoka kwa magari, unaweza pumua ndani, inaenda kwa maji, inaingia kwa chakula tunakula, basi unakuta mwili haiwezi kuendeleza hali yake ya kutunza mwili vizuri. Unakuta tunakuwa na changamoto kutunza kisukari. Pia tunaangalia hali yetu, pali tunaishi, environment ambayo tunaishi, vile tunaishi na watu wengine. Naona uhusiano kama sio bora inaleta stress. So pia work environment ikiwa ni toxic, naona inaleta stress kwa wakazi. Wakiwa na stress, adrenaline na cortisol ndio hiyo juu. Kama kiumbo chao ni ile ya kisukari, basi inaweza tokezea, naona. So ni muhimu sana tuangalie hali ya mazingira, kwa sababu inaweza kutudhulumu sisi wenyewe kiafya. Na ndio sababu pia tuko na hizi madhara chronic kama diabetes, hypertension, cancer na kadhalika. So ni muhimu sana. Naam, shukran sana Atieno G. Jalango kwa kauli hiyo. Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo hayo, lakini kabla tusonge mbele, tuchukue mapumziko mafupi, turejee. What are your academic goals and aspirations? Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's mind. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big... Na mtazamaji, karibu tena, tuzidi kukufahamisha masuala haya ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, tunaangazia uhamasishaji wa ugonjwa wa kisukari, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaua kimya kimya. Wataalamu wa afya wameweza kubaini hilo, na ni vizuri zaidi tukushirikishe. Sema nasi kupitia nambari ambazo ziko kwenye kiwambo chako. Unaweza piga simu, ulize swali kwa wataalamu wa afya, na vile vile mtazamaji, unaweza tuelezea kisa chako. Ulipatikana lini ukiwa
ukiwa na ugonjwa wa kisukari na matibabu yako yanaendelea vipi, na labda wito wako ni upi kwa serikali kuhusiana na ugonjwa huu wa kisukari. Hapa studioni tunaendelea na mazungumzo yetu. Niko naye Daktari Daniel Nyongesa ambaye ni mkuu wa matibabu Medlife Hospital pale Ruiru, Atieno G. Jalang ambaye ni afisa utabibu hapa Nairobi na pia ni mtaalam wa ugonjwa wa kisukari, na vile vile niko naye Cyprian Kipkurui ambaye yuko katikati, ni kijana barobaro, ni hivi sasa anaendelea kuangazia udhibiti wa ugonjwa huu wa kisukari, na tunaweza kupata mawili matatu kutoka kwao ili tujue kunaendaje. Kipkurui, kuna ile swala la unyanyapaa katika jamii, kwa sababu tumeona mara nyingi katika jamii zetu za Kiafrika unapata kwamba jamii zikijua mtu wa hiyo familia ana ugonjwa fulani, basi unaanza kutengwa, unaanza kusemwa kwa sana, na mambo mengi tu ambayo yanaathiri namna ambavyo tunasukuma maisha yetu ya kila siku. Labda utakuwa unatueleza hilo, na kwanza kabisa tupate simu ya Mary Ayuma kutoka Eldoret. Mary Ayuma, habari za sasa? Swali lako ni lipi kwa wataalamu wetu wa afya? Mary? Hela. Naam, tunakupata vizuri. Nilikuwa nauliza ni dalili gani hizo utakuwa nazo ndo ujue maybe hii ni ugonjwa wa kisukari. Naam, asante sana. Tegea kwenye runinga tu uweze kupata jibu sasa hivi kuhusiana na hilo. Nikushirikishe Atieno kuhusiana, anauliza ni dalili zipi ambazo unafaa kuziona ili ujue kwamba hapa ni ugonjwa wa kisukari. Asante Ayuma kwa swali. La kwanza nataka kusema ya kwamba unaweza kuwa hauna dalili. Ndio. Hiyo ni la kwanza. Lakini dalili za ugonjwa wa kisukari ni kukojoa sana, kunywa maji kwa wingi, saa zingine unaweza konda sana, sana sana ukiwa na type 1. Ukiwa saa zingine na type 2 unaweza kuwa umenenepa, tena unashuka kilo, unanenepa rahisi, unashuka kilo. Chunga sana, inaweza kuwa ni ugonjwa kisukari. Unakuwa mlegevu, unahisi kama ya kwamba hauna nguvu ya mwili, huwezi kuendeleza shughuli zako. Pia macho naweza adhiriwa, huwezi ona vizuri. Saa zingine ni vidonda ambayo haviponi. So hizo zote ukiweka pamoja zinaweza kuwa ndio dalili za ugonjwa wa kisukari. Muhimu sana ni kupima. Kupima wakati wote unaogoa, hauelewi ni nini, labda unaenda hospitali unaambia hakuna kitu tunapata, tafadhali ukapima. Shukrani sana kwa hilo. Turejea kwako Kipkurui kuhusiana na swali ambalo nilikuuliza. Jamii imekuchukulia vipi unapoendelea kudhibiti ugonjwa wa kisukari? Naam, Josh. Sisi tunatoka katika jamii ya Kiafrika. Na utapata kitambo kidogo watu ambao walikuwa na kisukari ilikuwa wale watu ambao wako na kisukari type 2. Sukari ya type 1 bado haijapata popularity, haijajulikana sana. Ndio. Watu wamekuwa kijua kama kuna kisukari ni kisukari ya wazee. Sasa wakati huu utapata kuna mtoto ako na kisukari, lakini kama anaishi kwanza kwa kijiji cha nyumbani. The African setup. Yes, in the African setup. Ndio. People watasema hapana, this is not normal. Uchawi. Hii ni uchawi, hii ni nini, hapana. Mtoto anakuja na kisukari, hapana. Sisi tunajua watu wazee wanakuwa na kisukari hivi na hivi na hivi. Sasa watoto bado wako na challenge, especially yule mtoto ambaye amekuwa diagnosed akiwa mchanga. Mtoto ambaye amekuwa diagnosed akiwa mchanga akipelekwa nyumbani kwa wale wazee, wale kina nyanya nyumbani wakisikia mtoto ako na kisukari wanakwambia hapana, hii ni uchawi, hata tuko na dawa kienyeji mahali hapa, achana na hiyo kujidunga. Ni dhana potofu, sio? Hii ni dhana potofu. Naomba ushikilie hapo tupate simu. Jeremiah kutoka Nairobi, habari za sasa? Labda swali lako ni lipi kwa wataalamu wa afya? Jeremiah? Mimi nauliza. Ndio. Halo. Naomba uweze kupunguza sauti ya runinga yako ili tuweze kuwasiliana vizuri. Habari yangu ni salama. Ndio. Ninaona hiyo masichaji hiyo wa TV nini hiyo uwanja wa sukari.
Mimi mwenyewe ni mwathiriwa. Ndio. Na nimekaa na hiyo ugonjwa karibu miaka 20. Lakini sasa imefika mahali ni kama inanisumbua. Ndio. Nimeambiwa kuna shida kwa roho. Sasa hata madawa yenye natumia imekuwa ghali mno, na hata saa ingine wasipati, na nikikosa hiyo madawa unakosa kupumua usiku, na saa ingine nalala silali. Na labda swali lako ni lipi? Ungependa usaidiwe vipi? Sasa nisaidiwe sana sana, hiyo sukari inaweza affect roho. Kwa sababu saa hii kuna shida kwa roho. Ya sasa ningependa tu nipate ushauri. Ndio nione maybe inaweza fanya nini. Naam, shukran sana Jeremiah kwa swali hilo na kuweza kuwa honest kabisa kuhusiana na hali yako na kuonyesha ule ujasiri wa kuzungumzia masuala haya, kwa sababu ukizungumza ndipo unapata usaidizi wa kusonga mbele. Daktari Daniel, huyu bingwa Jeremiah amekuwa akitibu ugonjwa huu kwa miaka sasa na anataka ushauri. Anasema kuna matatizo, dawa zimekuwa ghali na vile swala hili la kuumwa usiku linamwathiri sana. Labda wewe kama mtaalamu wa afya ungependa kumshauri vipi? Tulisema ugonjwa wa kisukari kwa kimombo tunasema this is an end organ damage kind of disease. Itaharibu roho, inaweza haribu figo, na pia inaweza fanya mtu akuwe na ile tunaita stroke, kupata stroke kwa brain. Hizo ni organs ambazo tunakuwa na wasiwasi sana. Ndio. Na kwa sababu hii ugonjwa tunajua kwamba inaweza haribu roho, cha msingi inakuwa ni kucontrol the blood sugar. Ndio. Mara mingi utapata imeharibu roho kwa sababu kuna wakati ama kwa kipindi fulani sukari zake hazijakuwa controlled. Unaambiwa utumie dawa namna hii, wewe unahisi sukari umepima, umeona sukari imekuwa mzuri kwa miezi 3, unaachana na mambo ya dawa. Ndio. Sasa kama imeharibu roho na yeye naona anakuwa na ile kitu inaitwa congestive cardiac failure kwa sababu CCF, kwa sababu ya akisema akilala usiku anasikia ni kama anahema, akitembea kupanda mlima ama kupanda stairs anasikia anahema. Hii ni dalili kwamba roho yake imeafektiwa. Na ukiangalia kuchunguza sana ama kumuuliza atakwambia hata blood pressure yake haiko sawa. Sasa huyu ni mtu anafaa kufuatiliwa na ule daktari ambaye tunaita cardiologist ili aweze kumpatia hamasisho zaidi kuhusiana na hii roho yake ambayo imesababishwa na ugonjwa wa kisukari. Kwa sababu madawa ziko, na kusema kweli hata ugonjwa huu ikiharibu roho bado hawa watu wanaweza kuishi maisha ya kawaida wakifuatilia hayo matibabu ambayo daktari anawaelezea, kufanya mazoezi, lishe bora na kufuatilia madawa. So yeye afuate yule daktari anaitwa cardiologist aweze kumwelezea. Nikwambia tukianza kwamba hii ni multidisciplinary, inaweza affect kidney. Wale wa kidney wanahitaji kufuatwa na mtu daktari wa kidney anaitwa nephrologist. Wale wa roho wanafuatwa na cardiologist. Kuna pia hata macho, the opticians and the specialists wa macho ambao wanafaa kufuatilia ili kuona kwamba huu ugonjwa hautaathiri hali ya kimaumbile kufikia kwamba mtu hawezi kufanya kazi yake kawaida kwa sababu huu ugonjwa upo. Cha msingi ni kufuata maagizo ya daktari na kuachana na over the counter medications na kuendelea na kliniki zile ambazo daktari amesema. Naam, shukran sana Daktari Daniel Nyongesa kwa kauli hiyo. Naarifiwa Benta Opondo kutoka Bondo yupo kwenye line. Benta, habari za sasa na swali lako ni lipi? Na habari yangu ni nzuri. Ndio, tuwaeleze. Nauliza hivi. Ndio. Kuna shida naona, na kulingana na yale maneno naona mkiongea hapo kwa TV, sasa imefanya niwapigie simu. Nilikuwa nauliza hivi, asubuhi nikiamka huwa nashindwa hata kukanyaga chini. Eti ukiamka asubuhi? Kila asubuhi nikiamka huwa nashindwa kukanyaga chini, nasikia miguu ni kama imefura naye ni utungu.
Haya, kwa mikono kuna nasikianga kama imeganda. Mara nyingi niko tu kwa jasho, mara nyingi na joto. Ni kitu kama 1 minute hivi utaona tu ni kama nimejimwagilia maji. Roho inashinda ikidunda kila mara. Sasa hizi tena nasikia miguu wakati mwingine kuanzia kwa mapaja ikielekea chini kwa miguu kwa toes, nasikia wakati mwingine kutembea. Ndio. Sana shindwa ni unashuku ni diabetes. Nashuku kama inaweza kuwa ni diabetes. Nasikia tu uchungu kutoka tu kwa mapaja naye ikielekea kwa magoti kwa toes chini. Na labda Bent, umeienda kukapata matibabu ukaweza kupimwa? Juzi nimeenda hospitali lakini hawakunipima. Na ni kwenye miguu tu, mikono au wapi tena? Mikono ndio wakati mwingine nasikia tu asubuhi hivi nikiamka huwa inakuwa imeganda. Okay. Sawa. Sasa tegea kwenye runinga utaweza kujibiwa na wataalamu wetu hapa. Nianze nawe. Asante Benta kwa maswali. Nafikiri labda kuna uwezo. Labda. Hii inaweza kuwa kisukari. Shida Benta anataja ni vitu ambavyo vinahusu mishipa ya hisia. Okay? Na sukari na kuna magonjwa mengine ambayo inaweza kuleta madhara kwa mishipa ya hisia, lakini sana very common ni diabetes. So ni muhimu sana huyu mama aende hospitali aeleze dalili zake, lakini pia lazima aombe apimiwe ugonjwa wa kisukari, kwa sababu hii inawezekana huwa ni ugonjwa wa kisukari. Na masaa pia anasema wanaamuka asubuhi na ndiye anakuta mikono inagandaganda, hizo kudungwa mguu inakuwa moto nini, hizo inaweza kuwa ni shida za mshipa ya hisia. Shukran kwa hilo. Daktari Daniel Nyongesa, kuna mtazamaji anauliza care ya neutropathy ni gani? Nadhani anasema neuropathy. Neuropathy ndio hiyo daktari anaguzia akisema shida ya mishipa ya hisia. What we call in medical language nerves. Numbness is an issue of nerves. So care ya neuropathy ambayo ni shida ya mishipa ya hisia venye daktari ameguzia ni kwamba unaweza hitaji madawa ya kustimulate what we call nerve care medications. Na pia unaweza hitaji dawa ama mazoezi kufanywa physiotherapy. So inategemea shida yake iko katika kiwango gani, how affected is the system, kwa sababu kuna ile tunapatiana dawa, kuna ile unapatia dawa na mazoezi, na kuna ile tu ya mazoezi peke yake. Na saa zingine ukiweza kucontrol zile sugars, unaweza pata kwamba unaweza reverse hizi shida za mishipa za hisia zikaweza kurudi kawaida just by reversing or normalizing the sugar levels. Shukran sana kwa hilo. Nikupe sekunde 20, kauli yako ya mwisho. Hakuna mtu anafaa kukufa kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari unaweza kuwa managed. Sitaki kusema unaweza tibika, but unaweza kuwa managed. Na kuna ile type 2 ambayo inaweza pia kuwa reversed. Na kwamba umepatikana ugonjwa wa kisukari, lakini kama ijaenda sana ikaharibu viungo vya mwili, unaweza reverse ukarudi kuishi maisha ya kawaida. Watu wafanye mazoezi, watu wakule lishe bora, na watu ambao wamepatikana na hii ugonjwa wafuate maagizo ya daktari. Na usipate kupita mwaka mzima kama hujapimwa ugonjwa wa kisukari, kwa sababu matibabu yapo na usaidizi upo. Namshukran. Kauli yako ya mwisho kaka? Kisukari type 1 mtu akipatikana nayo ni manageable, isishtue mtu. This is something inaweza kuwa managed, but ningependa kuomba Ministry of Health ifanye a lot of sensitization, watu waweze kupata information kuhusu kisukari. Namshukran sana. Tieno? Asante sana. Ugonjwa wa kisukari imeenea sana na inaongezeka marudufu.
muhimu sana ni kwa jamii kukumbuka, ni very important sana kufanya yearly check-up, na pia ile kitu muhimu sana ni masomo, elimu dhidi ya ugonjwa wa kisukari shuleni, pahali watu wanaenda kazi na kila pahali watu wanaendeleza shughuli zao, kwa sababu sukari haibagui. Shukran sana kwa kauli yako. Mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunatamatisha kipindi hiki cha TV47 matukio awamu hii ya pili ya Darubini ya Afya. Shukran za dhati kwa kushikilia na vile kutazama TV47. Taarifa zaidi mwendo wa saa 7 nitakuwa nakuletea kwa kina. Bwana kwetu ananiita Joash Onsare. What are your academic goals and aspirations? Mount Kenya University is here to enable you achieve your goals.